Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Walipokuwa wanapigania uhuru nilikuwa mtoto mdogo sana. Walikuwa wanasema tunataka uhuru, utawala mzungu itoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na adui wetu watatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu 90. Yale madui wamo ama hawamo? Si wengine wamezidi nguvu, sio? Kwa sababu gani? Tumekuwa ni maneno tu, domo kaya. Domo kaya. Tofauti iko kubwa kati ya matamshi na vitendo. Unaahidiwa atukishika namna hii tutaangalia mambo ya mahasira, mtu wa chini, mama mboga, jua kali. Hao ni watu ambao wanateseka sana, tutaangalia mambo yao. Tutawacha mambo ya watu wadosi huko, wale ma dynasties. Nataka tuwapeleke nyumbani na wheelbarrow. Sasa mbona hiyo nimekuwa hiyo mziki kama mtango, mimi niwe mtoto mpaka nimfike pale nimefika. Imekuwa hiyo ni mziki kila mara kwa mara. Ndio sababu hatujatoka hapa. Nchi zingine mbali rika ya Kenya wameruka, wamekenda kule. Juzi liona bwana Ruto anaenda kule Korea, wametoka kule na dola mkoo milioni $200. Anasema mimi sitakopa. Ameenda kwa Korea kukopa. Na hiyo Korea ni rika ya Kenya. Wakati